Jumatatu wa Machi 19 mwaka 1979, redio ya Uganda iliripoti kuwa Idi Amin Dada aliwatembelea wanajeshi wake walioko mstari wa mbele wa vita huko Mbarara na kujadiliana nao mambo mengi na makamanda wa vikosi vya Simba na Chui, na kwamba walipanga mikakati mipya kuang'oa kabisa maadui kutoka ardhi ya Uganda. Lakini baadaye ilibainika kwamba redio hiyo ilitangaza uongo. Jambo hilo halikutokea, lakini angalau hicho kikosi cha Simba kiliendelea kupigana huku kikikimbia. Jijini Dar es Salaam bado Mwalimu Nyerere alikuwa akikuna kichwa aiteke Kampala na kumkamata Idi Amin Dada, halafu avumilie masuto ya jumuiya ya kimataifa, au epuke masuto hayo lakini arudishe majeshi yake nyuma na amwache Idi Amin akiendelea kutawala Uganda. Haya ni makala maalumu ya Nyufa za Kanda, na majira haya tunaangazia sehemu ya 3 ya Operation Chakaza iliyotangazwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kumwangusha kiongozi wa Uganda Idi Amin Dada ambaye alivamia Tanzania eneo la Kagera mwaka 1978. Mimi ni Awadh Rashidi. Idi Amin alijua mpango wa Tanzania wa kuiteka Kampala, na inasemekana kuwa baadhi ya wanamkakati wake wa masuala ya vita walimshauri kuwa ili Kampala isitekwe kwa urahisi kama Masaka na Mbarara, basi walipaswa kuharibu maeneo fulani ya barabara, eneo fulani kaskazini mwa Lukaya, ili kuvunja mawasiliano ya barabara. Waliambiana kuwa kwa kufanya hivyo kungeachelewesha zaidi majeshi ya Tanzania kufika Kampala, na hivyo majeshi ya Idi Amin angepata muda mzuri zaidi wa kujipanga upya kukabiliana na maadui. Lakini Idi Amin Dada hakukubaliana na pendekezo hilo, na alitoa hoja kwamba ikiwa watavunja madaraja ili Watanzania wasivuke, hatimaye hata yeye mwenyewe hangeweza kuvuka kuwakimbia majeshi ya Tanzania kutoka kwenye ardhi ya Uganda. Imani ya Idi Amin Dada ya kuwafukuza majeshi ya Tanzania kutoka Uganda ilikuwa kwa kiongozi wa kijeshi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi. Tangu alipopashwa habari kuwa majeshi ya Tanzania yamevuka mpaka na kuingia Uganda, kila mara alikuwa katika mawasiliano na Gaddafi ambaye aliamini kuwa Uganda ni nchi rafiki na ambayo haingetekwa na maadui. Kwa hiyo wakati Amin akikataa wazo la askari wake la kuvunja madaraja nchini kwao kama alivyovunja lile la Mto Kagera, alikuwa tayari amepata ahadi kutoka kwa Gaddafi kwamba alikuwa amemwandalia askari na silaha ambao wangetumwa Uganda ili kupambana na Watanzania. Hii ilimpa Idi Amin matumaini mapya, na sasa aliamini kuwa hatimaye ushindi ungekuwa upande wake. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya kuharibu madaraja mazuri ambayo wangelazimika tena kuyajenga baada ya Tanzania kushindwa vita. Hadi kufikia wakati huu askari wa Libya walikuwa hawajaonekana vitani nchini Uganda. Walioonekana ni Wapalestina waliokuwa wamevaa skafu za PLO na wengine wakibeba vitambulisho. Jumanne ya Machi 13 mwaka 1979, kupitia redio Uganda, Idi Amin Dada alitangaza hadharani kuhusu ushiriki wa PLO kwamba majeshi ya Palestina yanapigana bega kwa bega mstari wa mbele. Kitendo cha Idi Amin kutangaza hadharani kiliwafanya PLO kushindwa kukanusha, lakini walijaribu kujinasua. Walisema mamia ya watu wao waliopo Uganda walikuwa huko kwa ajili tu ya mafunzo ya kijeshi na si zaidi ya hapo, lakini hawakuweza kukanusha kama walikuwa wanapigana bega kwa bega na majeshi ya Idi Amin. Hata hivyo, PLO walifadhaika kiasi kwamba waliamua kutuma ujumbe wao mjini Dar es Salaam kusisitiza uhusiano mzuri na mwema baina yao na Tanzania. Ingawa PLO ilituma ujumbe wake Dar es Salaam kusisitiza kuwa haikuwa kweli, Mwalimu Julius Nyerere hakutoa kauli yoyote. Hata hivyo, baadaye kiongozi wa kijeshi wa Libya Muammar Gaddafi naye alituma jeshi lake kuingia vitani upande wa Uganda, wakifanikiwa kukomboa mji wa Lukaya kwa saa chache tu, lakini baadaye JWTZ ikaurejesha na kuwatawanya askari wa Libya. Mpango wa kuingia Lukaya ulizishirikisha brigedi 3 ambazo ni brigedi ya 201, brigedi ya 207 na 208. Brigedi ya 201 iliongozwa na Brigedia Imran Kombe na ilikuwa imejaa wanamgambo ambao wengi wao walikuwa hawajawahi kukabiliana na mapambano ya silaha za moto. Kile kikosi cha Waganda waliompiga Idi Amin kilichoongozwa na David Ojok kiliingizwa pia katika brigedi hii. Alfajiri Jumamosi ya Machi 10 mwaka 1979, vikosi vya Tanzania viliushambulia mji wa Lukaya kwa makombora makali na kuchakaza kabisa, kisha wakasubiri kupambazuke, lakini bila kutambua kikosi kikubwa cha jeshi la Libya na askari wa Idi Amin Dada walikuwa wamekusanyika upande wa kaskazini wa Kinamasi, na walikuwa wamepewa amri na Idi Amin mwenyewe kurejesha mji wa Masaka mikononi mwa Uganda ndani ya saa 3 au chini hapo. Askari wa Libya walikuwa wameingia Uganda jana yake wakiwa na ndege kadhaa ambazo pia zilibeba silaha ndogo na kubwa kama vifaru na mizinga, na zilijaza mafuta Nairobi, Kenya kabla ya kuingia Uganda.
Ndani ya ndege hizo walikuwako pia magari ya kijeshi kama Land Rover, lakini silaha iliyotisha zaidi ni Katyusha ambayo ilitumika kufyatua makombora makubwa. Silaha hiyo iliyotengenezwa na Korea Kaskazini na haikuwa imetumiwa vitani hapo kabla. Jeshi hilo lilikuwa na maelfu ya askari wa Libya na askari wachache wa PLO, na ilisemekana kuwa ni kikosi kikali katika vita. Jeshi la Idi Amin na Kanali Muammar Gaddafi liliingia kazini saa za magharibi wakati giza lilipoanza kutanda. Walipoona brigedi ya Imran Kombe, askari wa Libya, wakaanza kufyatua roketi za Katyusha. Ingawa roketi hizo hazikuwapiga wanajeshi wa Tanzania, milio mikubwa iliyotokana nazo na miale mikali ya mwanga uliotokana nazo vilivyopita juu ya vichwa vya wapiganaji wa Tanzania ilitosha kuwatia kiwewe wapiganaji wa brigedia ya Jenerali Imran Kombe, ambao wengi hawakuwahi kukutana na mapigano ya risasi, achilia mbali makombora makali kama Katyusha. Baadhi ya wapiganaji katika brigedi hiyo walikimbia, hata waliobaki walijikuta hawawezi kufanya chochote. Hata hivyo hakuna hata mmoja aliuawa, lakini Idi Amin Dada akawa ameurejesha na kukalia tena mji wa Lukaya. Kama askari wa Idi Amin na wale wa Libya wangeendelea na mashambulizi makali zaidi, wangeweza kuyasogeza majeshi ya Tanzania na hata kutoa mji wa Masaka, kwa sababu kwa wakati huo kilichokuwako katikati ya mji wa Lukaya na Masaka ni vifaru vitatu tu vya Tanzania ambavyo visingeweza kupambana na Katyusha Libya. Lakini kwa kuzubaishwa na kile walichoona kuwa ni ushindi wa kurejesha mji wa Lukaya, wao waliamua kupumzika huko Lukaya. Mara moja amri ikatolewa kwa vikosi vyote vya Tanzania kubadili mbinu za kivita ili kuichukua tena Lukaya kabla hali haijawa hatari zaidi. Brigedi ya 208 ambayo sasa ilikuwa umbali wa kilomita 60 kaskazini magharibi mwa Lukaya ilipewa amri ya kugeuka na kurudi kuelekea Lukaya kwa kasi yoyote iliyowezekana na kuvunja mawasiliano ya barabara kati ya majeshi ya Amini na mji wa Kampala. Vifaru vya Tanzania viliamriwa kusonga mbele na kuanza kushambulia vikali zaidi. Wakati madereva wa vifaru hivyo walipoanza kuonesha hali ya kusita kwenda kushambulia bila kuwa na askari wa kikosi cha miguu, Jenerali Msuguri alituma ofisa mwandamizi wa JWTZ kwenda uwanja wa vita kuhakikisha kuwa amri yake inatekelezwa. Wakati hayo akiendelea, brigedi ya 208 ilikuwa ikisonga mbele kwa kasi kuelekea Lukaya, na kulipokaribia kupambazuka ilianza kushambulia na kuwarudisha tena nyuma askari wa Idi Amin na wale wa Libya. Mizinga mikubwa ya Tanzania ikaanza kuwasambaratisha wa Libya, wanajeshi wa Idi Amin wakiogopa sana kiasi kwamba hawakuthubutu hata kufyatua risasi. Kwa jinsi askari wa Libya walivyochanganyikiwa, walianza kukimbia hovyo. Mashambulizi yalipokoma, baadaye askari wa Tanzania walihesabu maiti na kukuta karibu askari 500 wa adui wakiuawa katika tukio hilo moja. Miongoni mwa hao waliouawa zaidi ya askari 200 walikuwa ni wa Libya. Ni askari mmoja tu wa Libya ambaye hakuuawa na alikamatwa na kuchukuliwa mateka. Pamoja na ushindi huo, makamanda JWTZ walichukulia Lukaya kuwa ni sehemu ya maafa kwa Watanzania, na kama isingekuwa ni ama uzembe au kutokujimudu kwa jeshi la adui, kwa hakika jeshi la Tanzania lingeondolewa kabisa katika ardhi ya Uganda. Lakini wakati ikikabiliana na matatizo ya Lukaya, jeshi la Tanzania pia lilikuwa linakabiliana na hali ngumu katika eneo la Sembabule ambalo lilikuwa kiasi cha kilomita 60 kaskazini magharibi mwa mji wa Masaka. Hata baada ya Tanzania kuiteka Masaka, Idi Amin alisikika katika redio Uganda akijigamba kuwa Watanzania walikuwa wakizingirwa. Kusikia hivyo, jeshi la Tanzania lilianza kuchunguza taarifa zao. JWTZ iligundua kulikuwa na kikosi kizima chini ya Kanali Tiger Regiment kilichokuwa Mubende katikati ya Masaka na Mbarara. JWTZ haikuwa imeweka mpango wowote wa kukishughulikia. Kwa kuzingatia alichokisema Idi Amin, wachambuzi wa masuala ya kijeshi waliamini kuwa huenda kikosi hicho kilikuwa kinaelekea kusini ambako kingeanza kuwazingira wa Tanzania. Brigedi ya 205 chini ya brigedi ya Herman Lupogo iliamriwa kuondoka Masaka kwenda kukabiliana na kikosi hicho cha Tiger Regiment, na haukupita muda mrefu hadi Lupogo alipogundua kilipo kikosi hicho ambacho hadi sasa kilikuwa kimeongezewa nguvu na wapiganaji kutoka kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Kabamba na kilichojichimbia eneo la Sambabule. Vita kali ambayo ilidumu kwa wiki 3 ilianza, Tanzania ikipigana kutoa eneo moja, lakini wakishtukia kesho yake eneo hilo likitwaliwa tena na majeshi ya Idi Amin Dada. Hata baada ya kutoa tena eneo ambalo walinyang'anywa na askari wa Idi Amin, wanajeshi wa Tanzania walikuwa wakikuta maiti za Watanzania katika eneo waliloliteka upya.
Baadaye wapiganaji wa Tanzania wakajikuta akiogopa na kuvunjika moyo. Vikundi na vikosi vidogo sasa vilikuwa vikikimbia wakati majeshi ya Amin yakishambulia. Katika kuipanga upya brigedi ya 205, Brigedia Lupogo aliondolewa katika kikosi hicho na akaletwa Brigedia Muhidini Kimario. Hakuna yeyote atakayerudi mpaka Nduli Amin amekamatwa na kuuawa. Awali Kimario alionekana ni mwanasiasa zaidi kuliko mwanajeshi. Wakati mmoja alikuwa mbunge wa Moshi na kabla vita vijanza alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Alipowasili Sembabule alikuta brigedi ya 205 ikiwa shabalabaghala, kiasi cha askari 20 au zaidi wa brigedi hiyo wakiwa wameuawa, wengine wakikata tamaa kali. Makabidhiano wa brigedi kutoka kwa Lupogo kwenda kwa Kimario alifanyika wakati brigedi hiyo ikiwa inashambuliwa na askari wa Idi Amin. Mara moja Kimario aliwaita askari wake na kuahidi kuwa kila atakapotoa amri ya kwenda kwenye mapambano atakwenda nao bega kwa bega. Brigedia Mahmud Kimario aliamua kuacha mbinu za matumizi ya vitengo vidogo vidogo katika brigedi iliyokuwa ikitumiwa na Brigedia Lupogo na badala yake akaamua kuipeleka brigedi nzima mbele kushambulia. Mbinu ya Kimario ilizaa matunda na amri mpya ikarudi kwa wapiganaji wa brigedi 205. Ingawa mapigano yalidumu kwa muda fulani, hatimaye Tiger Regiment ililemewa na majeshi ya Tanzania. Katika mapigano ya mwisho ambayo katika hayo kikosi hicho cha Idi Amin Dada kilikimbia, brigedi ya Kimario iliua askari 25 wa Amini. Wakati wote mapigano ya Lukaya na Sembabule yakiendelea, Rais Nyerere alikuwa akienda Bukoba mara kwa mara kupata picha halisi ya kinachoendelea vitani baada ya kukaa ofisini na kutegemea taarifa alizokuwa akiletewa. Baada ya ziara yake moja alirejea Dar es Salaam na hofu ya ushiriki mkubwa wa Libya katika vita Kagera. Sasa Mwalimu Nyerere akaona kuwa ushiriki wa moja kwa moja wa Libya katika vita vya Uganda ni uhalali tosha wa Tanzania kumchakaza kabisa Idi Amin Dada. Wapiganaji waliokuwa wakikusanywa na vikundi vinavyompinga Amini havikuwa vimefikia matumaini aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere. Kwa kukasirishwa na kitendo cha kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi kuliingiza jeshi lake nchini Uganda dhidi ya Tanzania, Mwalimu Nyerere akaamuru JWTZ kuingia Kampala na kuuteka mji huo mara moja. Jana majeshi yaliyokuwa yanapigana na majeshi ya Amin waliingia mjini Kampala. Wakati huu silaha nzito na wanajeshi zaidi kutoka Libya walikuwa wakiingia nchini Uganda. Ndege za kijeshi zilizotengenezwa Urusi Tupolev 22 zilikuwa pia zikiruka kutoka uwanja wa jeshi wa Nakasongola na kwenda kurusha mabomu vilikokuwa vikosi vya Tanzania kusini ya Uganda. JWTZ kwa kuona kuwa ndege za Libya zilikuwa zikiingia Uganda mara kwa mara, ikaamua kutafuta namna kuziteka. Hapo ndipo utekaji wa kwanza wa kielektroniki duniani ulipofanyika. Kabla ya hapo hakukuwahi kutokea utekaji mwingine wa aina hiyo mahali popote duniani. Usiku wa manane, wanajeshi wa JWTZ wakiwa mkoani Mwanza walisubiri hadi pale walipoona kwenye rada ndege mojawapo ikielekea Entebbe upande wa Uganda karibu na ziwa Victoria. Waliwasiliana na rubani wa ndege hiyo na kujitambulisha kwake kwamba wao ndio waongozaji wa ndege katika uwanja wa Entebbe na kumwonya kuwa uwanja huo wa Entebbe unashambuliwa vikali na wanajeshi na kwa sababu hiyo haingefaa atue kwenye uwanja huo. Wasiwasi mkubwa ulimpata rubani huyo kiasi kwamba alilazimika kuomba ushauri. Wanajeshi wa JWTZ wakamshauri kuwa uwanja wa ndege ulio karibu zaidi ni ule wa Mwanza na kwamba kwa sasa ni salama zaidi kutua kwenye uwanja huo. Rubani alijaribu kuuliza maswali kadhaa, wanajeshi wa JWTZ wakimjibu kwa uangalifu mkubwa. Majibu hayo na jinsi yalivyotolewa yalimridhisha rubani huyo. Kwa hiyo akaachana na uamuzi wake wa kwenda kutua Entebbe na akabadilisha mwelekeo na kurudi Mwanza. Mara tu baada ya ndege hiyo kutua kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, ikawa tayari imezingirwa na wanajeshi wa JWTZ ambao hata hivyo walishangazwa sana kuona kuwa ni ndege ya mizigo ya shirika la ndege la Ubelgiji Sabena iliyokuwa safarini kwenda kubeba kahawa kutoka uwanja wa ndege wa Entebbe kupeleka nchini Djibouti. Hakukuwa na namna kuiachia ndege hiyo iondoke Mwanza iendelee na safari zake kwa sababu vifaa vya kuisaidia ndege hiyo Boeing 707 kuondoka katika uwanja wa ndege wa Mwanza havikuwepo. Mwalimu
Julius Nyerere alipigiwa simu kuomba ushauri na makamanda wa JWTZ, na yeye akaagiza wafanyakazi wa ndege hiyo wapelekwe Mwanza hoteli na wapewe vyumba na mlo mzuri kadiri ilivyowezekana. Kisha Mwalimu Nyerere akamuita balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania na kumwambia kilichofanyika kuwa ni bahati mbaya na hakukuwa na lengo baya. Kesho yake ndege ya kijeshi ilipeleka vifaa vya ndege hiyo kutoka Dar es Salaam na ndege ya Sabena iliwashwa na kuendelea na safari zake. Baada ya mapigano Lukaya, eneo la katikati ya Lukaya na Kampala lilikuwa na wapiganaji wengi wa Idi Amin Dada na wale wa Libya waliokuwa wakikimbia. Ndege 3 zilizobeba askari wa Libya waliojeruhiwa ziliondoka mjini Entebbe kurudi Tripoli, Libya. Wanajeshi wa Tanzania waliokuwa wanasonga mbele kuelekea mji wa Kampala walipofika eneo la Buama walikuta basi la abiria lilokwama njiani, na walipochunguza wakagundua kuwa abiria hao ni askari wa Idi Amin Dada waliokuwa wakikimbia. Jeshi la Tanzania hawakulipua basi hilo, lakini waliwaua askari 20 wa Idi Amin Dada waliojaribu kuwatoroka. Kituo kilichofuata kilikuwa ni Mpigi, kiasi cha kilomita 32 kufika mji wa Kampala. Taarifa za kiintelijensia ziliifikia JWTZ kwamba askari wa Idi Amin waliokuwa wamejiimarisha sana walikuwa wamejichimbia katika eneo hilo. Kwa kuweka mikakati sawa, Jenerali Msuguri aliamua kuwa brigade 2, kwa maana ile ya 207 na ile ya 208 ziende moja kwa moja Mpigi. Msuguri alipanga brigade ya 201 ifagie njia kuelekea upande wa magharibi kudhibiti barabara na reli inayotoka Kampala kuelekea mji wa Fort Portal uliopo magharibi ya Uganda. Brigade ya 201 ilipoanza kufagia njia ilikutana na shamba la kahawa karibu na Mitaya ambako askari wengi wa Libya walikuwa wameweka kambi yao. Kabla askari wa Libya hawajajua kinachoendelea, askari wa JWTZ walishambulia kama radi katika eneo hilo. Ndani ya dakika chache hivi zaidi ya askari 30 wa Libya walikuwa wameuawa. Baada hapo askari wa JWTZ wakaendelea kusonga mbele, lakini wakakabiliana na changamoto nyingine. Kwa sehemu kubwa ya barabara askari wa Tanzania walikuwa wakitembea kwenye matope kiasi cha mabuti yao kuzama, na walikuwa wameloa chapachapa kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha mfululizo. Kadiri walivyokuwa wakisonga mbele ndivyo walivyokuwa wakikutana na vikundi vya askari wa Idi Amin Dada. Sasa kwao ilikuwa ni kuwatua askari wa Amini kadri walivyokutana nao, na waliendelea pia kuteka vifaru, mizinga midogo na mikubwa, magari mbalimbali ya kijeshi hususan Land Rover na mabasi ya jeshi, ili mradi walinyakua chochote cha majeshi ya Idi Amin walichokitia machoni mwao. Kupitia darubini za kijeshi, JWTZ iliona gari ya aina ya Mercedes Benz ikiingia Mpigi na baadaye kusimama eneo hilo. Askari wa Tanzania wakajua huyo alikuwa Idi Amin amefika eneo hilo akiwa katika gari hiyo. Baadaye askari wa Tanzania wakawa na hakika kuwa huyo alikuwa ni Idi Amin, kwa sababu baadaye siku hiyo Radio Uganda ilitangaza kuwa rais wa Uganda alikuwa anahutubia mkutano wa hadhara eneo la Mpigi. Hata baada ya kujua kuwa aliyefika eneo hilo ni Idi Amin na kwamba wangeweza kumtia mikononi, askari wa Tanzania waliamua wasimfanye chochote. Walimwacha hadi alipomaliza kuhutubia na kujiondokea zake. Mimi alikuwa nafikiri hapana weza kurudisha nyinyi nyuma, lakini mimi nafurahi sana kuona nyinyi yote mnarudi nyuma na kupata jaraha kidogo. Kamanda wa JWTZ waliokuwa mstari wa mbele walikubaliana kuwa simuue hata kama fursa kufanya hivyo ingepatikana. Sababu ya uamuzi huo ni kuwa ikiwa Idi Amin angeuawa, huenda nafasi yake ingechukuliwa na mtu mwingine, na hivyo kuwanyima askari wa Tanzania fursa kuishuhudia Kampala ikiangukia mikononi mwa Tanzania. Hatimaye askari wa Tanzania walipoingia Mpigi walikuta mji huo mdogo ukiwa tayari umekimbiwa na watu na uporaji ulikuwa wa kiwango cha juu. Askari wa Idi Amin walichukua chochote walichoweza kubeba na kisha kukimbilia Kampala. Sasa Idi Amin Dada alikuwa katika hali ngumu kuliko wakati mwingine wowote tangu alipoipindua serikali ya Dr. Milton Obote miaka 8 iliyopita. Mawasiliano ya barabara na reli kutoka Kampala kwenda Fort Portal sasa kawa tayari yameshakatwa. Njia pekee kutoka Kampala kwenda Fort Portal ikabaki kuwa ni helikopta, lakini marubani wengi wa jeshi la anga la Uganda nao walikuwa tayari wameshakimbia kazini. Kutoka sehemu zilizoinuka za Mpigi, sasa askari wa Tanzania wangeweza kuishambulia kwa urahisi Entebbe na Kampala. Jeshi la Uganda sasa lilikuwa limeshachanganyikiwa, huku wapiganaji na maafisa wake wakiwa katika hali kubwa iliyowasababisha kukimbia hovyo. Kama ni mchezo wa karata, basi Idi Amin Dada
alitumia vibaya karata zake alizopewa na rafiki yake Muammar Gaddafi wa Libya. Rais Julius Nyerere akizungumzia tishio la Gaddafi la kumuondoa Uganda alisema pamoja na kwamba Libya wameongeza uzito katika vita, hawawezi kubadilisha msimamo wa Tanzania. Amin atabaki yule yule, mshenzi, muuaji na asiaminika. Ila sasa najua atavimba kichwa zaidi kwa kujua kwamba ana nguvu na nchi tajiri nyuma yake. Na nguvu hiyo sasa imetamkwa rasmi, si ya kificho tena. Amin atavimba kichwa zaidi. Miji mikubwa ya Uganda ambayo sasa ilikuwa imewekwa kwenye shabaha kutekwa ilikuwa ni Entebbe na Kampala. Kwa wakati huo Idi Amin alikuwa mjini Kampala akiwahimiza makamanda wa jeshi lake waendelee kupigana vita ambayo wao walijua wakielekea kabisa kushindwa. Ingawa askari wa Libya na wale wa Amin walikuwa wanakimbia vitani, bado Idi Amin aliamini kwamba angefaulu kuwarudisha nyuma wapiganaji wa Tanzania na kisha kuirudisha ardhi yote ya Uganda kwenye himaya yake. Sasa askari wa Tanzania walikuwa wameizingira miji ya Kampala na Entebbe, hususan eneo la juu la Mpigi, wakisubiri amri ya kushambulia. Lakini wakiwa wamejiandaa kufanya hivyo, Rais Nyerere alituma neno la kuambia wasishambulie kwanza miji hiyo hadi watakapoelekezwa vingine. Je, ni kwa nini Mwalimu Julius Nyerere aliwazuia kwanza askari wake kushambulia na kuiteka miji ya Kampala na Entebbe wakati tayari walikuwa wameshaizingira? Alhamisi ya Machi 29 mwaka 1979, Rais wa Tanzania Mwalimu Nyerere alilitangazia taifa kuwa Libya imeitaka Tanzania iondoe majeshi yake nchini Uganda katika muda saa 24, la sivyo itaingia vitani kikamilifu kumsaidia Idi Amin. Akizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Mwalimu Nyerere alisema na nukuu, Jumamosi hii iliyopita kiongozi wa Libya Kanali Gaddafi alimtuma mjumbe wake kuniletea risala, na risala hiyo inasema hivi: tangu mgogoro umeanza baina ya Tanzania na Uganda tumejitahidi sana kusuluhisha, lakini sasa baada ya uchunguzi wa muda mrefu tunaamini Watanzania ndio wachokozi. Watanzania ndio waliomvamia Amini, walioivamia Uganda, na kwamba vita vinavyoendelea ndani ya Uganda sasa ni vita vya Watanzania wanaoipiga Uganda na wala hakuna Waganda ndani yake. Mwalimu Nyerere alisema na kuendelea, naiomba Tanzania itoe majeshi yake nchini Uganda na tunataka majibu katika muda wa saa 24. Nilimjibu nitaeleza majibu hayo baadaye, lakini leo nimepata risala nyingine kutoka kwa Kanali Gaddafi. Anasema tuondoe majeshi yetu nchini Uganda katika muda wa saa 24, la sivyo Libya itaingia vitani upande wa Idi Amin. Sasa napenda kutoa majibu kwa jinsi nilivyompelekea Kanali Gaddafi. Nimemwambia balozi wake ampelekee salamu hizi. Nimesema vita hivi vimeanza Oktoba mwaka 1978. Vilianzishwa na Idi Amin kwa kuivamia Tanzania na kuchukua eneo lake na kuitangazia dunia kwamba eneo hilo sasa ni sehemu ya Uganda, na kwamba kitendo hicho kilikuwa kinatimiza shabaha ambayo Amini ametangaza tangu mwaka 1971. Na usuluhishi ulianza wakati ule ule, na sisi tulikuwa tayari kukubali usuluhishi, na masharti ya usuluhishi tuliyatamka. Tukasema kwanza, Afrika ikitambua kitendo hicho kuwa ni kibaya, ni kitendo cha uvamizi, kusudi kesho na kesho kutwa akijaribu kitendo hicho tena ajue atakemewa. Ushahidi wa kumkemea mvamizi uwepo. Pili, ahidi akani kwamba hataki sehemu yoyote ya Tanzania, na tatu, ahidi kulipa fidia kwa uharibifu aliofanya. Nitaeleza kwamba haya mawili ya mwisho yangekuwa hayana maana, mtu mwenyewe hana dhamana, lakini dili la kwanza ni la muhimu. Nimemweleza balozi kuwa yangetokea tungesikilizana, tungeafiki, lakini hajatokea. Lakini Idi Amin akaendelea kututishia kuwa si tu sehemu aliyoikalia, lakini anajiandaa kukalia sehemu nyingine zaidi ya Tanzania. Tukaona ushahidi kuwa kweli anajiandaa, tukaamua kumpiga tena, tukamrisha apigwe, na ndivyo vita hivyo vinaendelea, na vile vile bado vitaendelea. Kwa hiyo nikamwambia balozi amwambie ndugu yetu Gaddafi kuwa kama vita hivi vilikuwa halali wakati vinapigwa katika ardhi ya Tanzania, haviwezi kugeuka na kuwa haramu wakati vinapigwa katika ardhi ya Uganda. Vita ni vita vile vile, na kwamba vita tunavyopigana sisi ni vita vya usalama wa nchi yetu. Hatukusudii kumtoa Idi Amin. Ni uongo kuwa tunataka kumtoa. Tumeishi naye miaka 8. Tunataka kuwa na hakika kuwa anajua kuwa vita si lele mama. Vita si mchezo. Si jambo la kuingia katika nchi ya watu alafu unakwenda unasema ulichukua kwa dakika 25. Ajue hivyo. Tunataka ajue kuwa vita si lele mama. Vita si mchezo. Akishajua hilo, madhali tuliishi naye miaka 8, tuko tayari kuishi naye miaka 8 mingine. Ndugu Gaddafi ashaniletea ujumbe, na siku hiyo ukarudishwa ujumbe ule.
ukarudiwa siku ya Jumamosi kwamba tunamwamini Gaddafi, kwamba yeye anachukua dhamana kuwa Uganda haitashambulia tena Tanzania. Dhamana hiyo anaichukua Gaddafi. Nilimwambia ndugu balozi amweleze ndugu Gaddafi ugumu wetu sisi kukubali dhamana hiyo. Nilieleza sababu mbili. Sababu ya kwanza, Amini haminiki. Nikamwambia balozi amuulize ndugu yetu Gaddafi yeye anamwamini Idi Amin. Sema mimi namuuliza yeye Gaddafi ni kweli anamwamini Amini? Anaweza kuchukua msaafu akasema kwa jina la Allah namwamini Amini? Anaweza kufanya hivyo? Hakuna mtu mwenye akili anaweza kumwamini Idi Amin. Yeye Gaddafi anamwamini. Kwa nini? Ananiomba mimi nimwamini. Kesho na kesho kutwa atamgeuka huyo. Urafiki uliopo baina Uganda na Libya kesho utageuka kuwa uhasama. Nitamuuliza nani kuhusu usalama wa nchi yangu? Nitamwendea nani kumuuliza wakati huo, wakati Amini ameshamgeuka Gaddafi? Nikamwambia balozi, ndugu balozi, mimi nimefurahi sana tangu mwanzo wakati nilipokuwa naupokea ujumbe wa Libya kujaribu kusuluhisha ugomvi baina yetu na Uganda, lakini yalikuwa yanatokea maneno kuwa mpo ndani ya Uganda mnapigana bega kwa bega na Idi Amin. Sisi tumekataa kutangaza habari hii, tumekataa kuipokea rasmi na kuitangaza. Kwa nini? Kusudi muendelee na shughuli ya usuluhishi. Huyo Amini ni mkorofi, sitaki amani naye. Tunataka ajifunze kuwa vita si lele mama. Akishajifunza tutakuwa na amani baina ya Tanzania na Uganda, lakini hawezi kujifunza ikiwa anajua kwamba mali ya Libya iko nyuma yake. Hayo ni majibu kwa ufupi niliompelekea ndugu yangu Gaddafi, na leo amerudisha kwake. Amesema tutoe majeshi yetu Uganda, na kama hatutafanya hivyo nchi yake itatoa msaada kwa Uganda. Lakini wakiamua kuwa wanamsaidia Amini, pamoja na kwamba wanaongeza uzito katika vita, hawawezi kubadilisha msimamo wa Tanzania. Amini atabaki yule yule, mshenzi, muuaji na asiaminika. Ila sasa najua atavimba kichwa zaidi kwa kujua kwamba ana nguvu na nchi tajiri nyuma yake, na nguvu hiyo sasa imetamkwa rasmi. Kwa hiyo hatari kwetu itakuwa ni kubwa zaidi, si ndogo, na kwa hiyo tutajifunza zaidi kumkabili, lakini tunamkabili Amini. Nataka ndugu zangu wa Libya wajue hilo. Hatuna ugomvi na Libya, tunapigana na Idi Amin, hatupigani na Libya. Lakini usalama wa Tanzania ni dhamana wa Tanzania, utalindwa na Watanzania. Siwezi kumwomba mtu mwingine nimkabidhi usalama wa nchi yangu. Nitaendelea kupambana na wote wanaohujumu usalama wa Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Awadhi Rashid, makala maalumu ya Nyufa za Kanda, Arusha One Radio.